Yes, leo acha tuingie ndani kidogo. Wewe si advanced, lazima ujue kila kinachoendelea katika kompyuta yako. Lakini pia keyboard yako hiyo, kila kitufe lazima uelewe kina kazi gani, au kama hakina sasa basi kilikuwa na nini na kwa nini bado kipo. Leo tuangalie vitufe vya hapo. Kuna kitufe kinaitwa FN. Kinafanya kazi gani? Kuna scroll lock, kuna print screen na pause. Twende. Okay, tukianza na FN, ni kitufe ambacho kinapatikana katika laptop. Mimi nitakionyesha hapa kwenye on screen keyboard OSK. Ukiandika OSK hapa kwenye run itakuja on screen keyboard. Kuna kitufe hapa kinaitwa FN hiki hapa hiki. Tukianza kwenye on screen keyboard, kitufe hiki kinafanya kazi ya kuonesha function keys. Yaani hapa mimi nikibonyeza utakuta F1, F2, F ngapi, F ngapi. Hivi vitu vinaitwa function keys. Tumeviongelea vinafanya kazi gani, tazama video hapo. Kwa sehemu ya mwanzo inaonyesha function keys. Kazi ya pili, twende kwenye laptop. Kwenye laptop FN inafanya kazi gani? Kama nimekupa kwa mfano nimekwambia bwana ukibonyeza Alt plus F4 utakuja ujumbe huu hapa. Wewe unatumia laptop umebonyeza uone kitu. Kwa sababu kitufe chako au function keys zako hazifanyi kazi bila kubonyeza FN. Upo nikwambia bonyeza F2 ufanye rename, umebonyeza ifanye kazi, inamaanisha function keys zako hazifanyi kazi mpaka ubonyeze FN. Yaani sawa na hii keyboard hapa. Maana yake hapa sasa hivi nikibonyeza F4 alt kuna F4, hamna F4. Maana yake function key hazifanyi kazi sasa hivi. Ili zifanye kazi nitabonyeza FN, umeona zimekuja. Sasa hivi nikibonyeza F4 itakuja ile dude, umeona? Ndio kazi ya FN, maana yake inafungua function key ili kufanya kazi na shortcut mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa kiufupi ni kwamba kama nimekugea au umepewa shortcut fulani, keyboard shortcut, unabonyeza unapata tabu, fanya hivyo. Sehemu yote ile kama unatumia laptop. Kwa hiyo ni kazi ya FN, na tumesema kila sehemu hata katika kushusha window wakati wa boot kuna kitu unazibonyeza, unabonyeza F2 ifanye kazi. Bonyeza FN plus F2 kama unatumia laptop. Kwa kitufe hakina kazi nyingi, kazi yake ndio hiyo. Ni sawa na shift, maana yake kinawasha baadhi ya kazi, baadhi ya vitu ambavyo vikifanya kazi. Okay. Take care. Kuna kitufe kinaitwa insert kwenye keyboard yako kwenye laptop. Kama hakifanya kazi pia bonyeza FN plus insert. Yaani kifupi usisahau ya kanuni. Kitufe chochote cha shortcut unakibonyeza kifanye kazi, bonyeza pamoja na FN. Okay, twende. Of course usibonyeze kabla ya kujaribu kwa sababu inawezekana ukabonyeza ukafunga function badala ya kufungua. Upo tuendelee. Kitufe kinachofuata ni scroll lock. Scroll lock kinafanya nini? Scroll lock kinafanya nini? Hapa hapa inaitwa scroll lock. Kitufe kinafanya kazi gani hiki? Kipo katika kompyuta, katika laptop na sehemu mbalimbali. Kitufe hiki ni historia yake zamani. Kipindi hiko ilikuwa mouse hamna, watu wanatumia keyboard katika kila kitu. Kompyuta zamani kama umewahi kuziona ni screen na keyboard imeungana pamoja. Yaani kama laptop lakini ajabu kidogo, sio kawaida. Sasa bila mouse unatumiaje? Kwa hiyo ilikuwa ili utembee kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine unatumia tab. Nimeona vinatembea na unasema na kusudia unatumia mishale hii hapa. Hii inaitwa mishale, arrows hii inaitwa mishale. Kwa hiyo ilikuwa utembee, angalia unaona mimi natembea natumia hii mishale. Tufanye mimi labda nasoma au nipo kwenye Word, nitatembea hivyo mara ngapi, nitashuka mpaka saa ngapi, nitachelewa kufika. Kwa hapo utabonyeza scroll lock ili mishale ibadilike kuwa kama ndio mouse, kwa maana unafanyia scroll. Basi na haja kushuka kipande kimoja, unashuka page nzima inateleza. Sijui umenipata hapo? Yaani kwa mfano nikifungua hapa labda internet, hapa nitafungua internet. Achana internet, acha nifungue Word ili tuone na kusudia nini. Okay, nitaandika mfano sawa rent. Ulisahau sawa rent inakuletea number, we save in advanced. Andika hapa labda 10, maana yake atakuletea paragraph 10. Nataka kila paragraph iwe ina mistari mingapi? Nitaandika .5, maana kila paragraph ina mistari 5. Utaambia enter, ataniletea paragraph, ataniambia nimekosea kuandika hapa, nimeweka nukta, weka koma. Kwa nitaambia enter, ataniletea mistari hapo, ataniletea paragraph 10 na kila paragraph ina mistari mingapi? 5, 2, 3, 4, 5. Okay, njoo tuangalie nini kinaendelea. Ilikuwa hivi, ili nishuke chini maana yake nitabonyeza mishale
Papa, angalia ninavyoshuka mstari mmoja mmoja. Nitafika leo. Sasa ili nishuke hivi, nishuke hivi, ndabonyeza scroll lock. Mwingine ananiambia sasa kumbe kazi yenyewe ishapita watu. Sasa unafundisha nini? Tumekufundisha ili uelewe. Sasa hivi inafanya kazi kitufe kije? Sasa hivi kinafanya kazi kitufe? Yeah, kinafanya kazi wapi? Twende kwenye Excel. Mimi nitafungua Excel. Mpaka hivi leo Excel unatumia kitufe. Kwenye kazi gani? Njoo nikupe. What's advanced sasa hivi? Okay. Mimi nimefungua Excel hapa. Nikibonyeza mishale kwa sasa hivi inatembea hivi. Umeona inatembea kidimba kidimba. Hebu bonyeza scroll lock. Hebu bonyeza iko kitufe cha scroll lock ambacho tumesema ni hiki hapa. Mimi nitakibonyeza uone nini kinatokea. Scroll lock hiki hapa. Pap. Sasa hivi angalia nikitembea. Nitaingia kwenye hii Excel. Mimi niko hapa kwa mfano. Nabonyeza Excel. Sasa hivi nabonyeza mishale. Angalia page nzima inatembea. Kwa zamani pia ilikuwa hivi. Unaona page zinatembea hizo. Nikienda huku zinatembea, page yote linatembea kwa sababu nimewasha scroll lock. Nikizima inatembea kidimba kidimba. Umeona? Kwa kingine? Yes. Twende kwenye registry. Mimi nitaambia bonyeza fungua run. Mimi nitafunga hii Excel tuhitaji sasa hivi. Fungua run. Nitafungua run. Fungua run maana yake utabonyeza win key plus R, atakuletea kidimba hiki. Hapa andika reg edit hiki hapa hiki. Atakufungulia hii registry. Hapa tunataka nini? Twende huku ambapo nakupeleka mimi. Ingia kwenye local machine hapa, fungua. Ingia kwenye system. Kisha andika bonyeza current set control, current control set. Kisha njoo kwenye service. Hii ni sehemu gani? Hii ni kompyuta yako, hii ndio hapa hii registry. Settings zote unazoziona, hata hii right click ukitaka kuedit utakuja kuedit hapa. Kila kitu hapa unachokiona kuedit utakuja kuedit hapa. Tutakuja kuona baada ya kuwa tushamaliza masomo ya kuibobea Windows 11, masomo yanayokuja sasa hivi ni utundu tu kuichezea. Tuedit sehemu, tufanye hivi, tuweke vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa hapa nataka tuje katika vitu ambavyo tutavibadilisha ni kwamba tutaviongeza katika Windows 11 ni kuweka hapa sehemu ya send ili nikiweka flash isome moja kwa moja. Sio lazima mpaka nije nisome show more. Sio lazima mpaka nije nionyeshe show more ndio nione send. Sitaki mambo hayo kwa sababu send naitumia sana. Pia tutatoa vitu ambavyo tuvihitaji hapa na tutaweka ambavyo tunavihitaji. Tutatumia hii. Take care. Kabla hujaja huku hakikisha unakuwa makini, usifute kitu wala usiongeze isipokuwa kwa kumfuata mwalimu anachokifanya. Mimi nimeingia sasa hivi kwenye nini? Tumeishia kwenye services. Okay, kwenye service tunaenda wapi? Twende kwenye kitu kinaitwa KB, bonyeza K. Kwa sababu ili usipate tabu kutafuta, bonyeza K ili utafute kwa herufi. Bonyeza K. Kuna kitufe kinaitwa, kuna key hapa inaitwa KBDHID. Hapa. Umeona? Ingia hapa, fungua. Utakuta kuna parameter, ili folder la parameter ifungue. Parameters. Hapa fungua dword mpya. Vipi? Right click, mwambie new, chagua dword. Si uko na mimi hapo sijai. Pap. Andika maneno yafuatayo. Andika crash on control CRTL scroll. Crash on CRTL scroll. Herufi za mwanzo kubwa kubwa, take care. Bonyeza mara mbili. Hapa ndani andika namba 1. Pap, mwambie okay. Bonyeza control na scroll lock. Ile keyboard yako. Control na scroll lock mara mbili. Control scroll lock mara mbili. Oh. Usijali. Nini kimetokea hapo? Kompyuta yako italeta screen ya blue ambayo tunaita ni death screen. Yaani screen ya kifo, inamaanisha kompyuta yako ipo kwenye matatizo. Lakini hiyo screen inamaanisha kuwa kompyuta yako ina matatizo sasa hivi. No. Hiyo screen itakuja kama kompyuta yako iliwahi kucrash kabla. Kwa lengo lake ni kwamba kukuoneshea ili crash kwa sababu ya nini. Upo eh? Kwa mfumo huo kuna baadhi ya watu wakibonyeza hakitotokea kitu kwa sababu kompyuta zao hazijawahi kucrash. Kwa hiyo pia ni njia ambayo tunaitumia au ni katika njia ambazo tunazitumia. Tunatumia hii scroll lock. Okay. Rudisha kila kitu ili siku nyingine ukifungua usipate tabu. Funga we funga kabisa. Sasa hivi kata. Okay, tunaendelea. Kitufe kinachofuata ni print screen. Tumekiona katika somo lililopita.
Ili hapo tukiwa tunafundisha somo la Windows 11, hapo tumefundisha namna gani una reset kompyuta, unafungua system restore ambayo ina jukumu la kurejesha mafaili hata kama uliyafuta kwenye recycle bin, inaitwa system restore. Na vitu vingi tumefundisha kwenye hilo somo. Tazama hilo somo kajifunze zaidi. Tusome kitu kinaitwa print screen. Print screen nini kipya? Print screen kazi yake ni kuchukua picha ya kioo chako. Lakini sasa hivi wameweka options ziada. Ukibonyeza print screen, mwanzoni ilikuwa ukibonyeza print screen inachukua picha yote full screen mara moja, lakini sasa hivi inakuruhusu kuchukua picha unapohitaji. Unaweza ukaja hapo ukachukua ukafanyaje? Ikakuwekea hizo picha. Hizo picha zinaenda wapi? Picha hizi zinaenda kwenye folder linaitwa screenshot. Katika upande wa picha, njoo hapa, tafuta folder la screenshot. Katika picha utakuta kuna screenshot, utakuta kuna folder la screenshot. Screenshot zako zote zinaingia huko. Tumaliza hiyo, nakupa siri nyepesi tu. Unapokuwa umekopi picha, unaruhusiwa kuipaste kwenye Facebook kama unataka kuposti. Kwa sio lazima picha mpaka uidownload ndio post Facebook. No, sio lazima. Yaani kwa mfano mimi nikaja hapa nataka ni post picha. Kuna picha nilichukua kwa kupitia screenshot. Yaani kwa mfano labda nachukua picha hii hapa. Scroll au ile kwa mfano. Nikija hapa katika sehemu ya post, nikibonyeza Ctrl V ataniwekea ile picha. Umeiona? Na ndio hivyo hata kwenye internet. Sasa nikaja hapa nikaandika Tanzania au TZ flag. Kwa mfano bendera ya Tanzania. Nikimwambia enter akiniletea bendera. Si lazima mimi mpaka nije ni download bendera ndio nikaiposti. No. Ifungue bendera unaitaka labda yapo. Right click, mwambie copy image. Njoo hapa, ipaste, utaikuta picha hiyo ya bendera yafanyaje? Imeshuka. Tunalenga uwe more than a professional. Njoo tuangalie kitu cha mwisho, pause. Kitufe cha pause kinafanya kazi gani? Au pause break. Pause break. Kama kawaida kuna historia. Hapo awali vilikuwa vikitumika kupause mambo ya media, mambo ya magame. Unacheza game, unataka kupause, unatumia hiyo kitufe. Kwa sasa hivi hakina kazi sana, kwa tunaweza kusema tukitumiki vile. Ila unaweza kutumia kwenye sehemu moja. Sehemu gani? Mimi nataka nione maelezo ya kompyuta yangu. Mwalimu kaniambia nenda huku right click, lakini sielewi, naona kama yani naona bado vimulimuli tu. Nataka njia nyepesi. Njia nyepesi utabonyeza Win key plus pause. Kompyuta itakuletea maelezo ya kompyuta yako. Hapa inaniambia bwana unatumia desktop kitu gani, processor ni Intel shirika lake, na RAM ni GB 8 na vikogoro vingine kibao. NK Computer Training, be more than a professional.